نبدأ الآن في القسم الأول وهو المسائل الأربع. Asema tutaanza na sehemu ya kwanza na tutazungumzia mambo manne ya msingi. هذه المسائل الأربعة جمعت أو الدليل عليها سورة العصر. Asema haya mambo manne ambayo tutakayozungumzia dalili yake iko katika sura mnayojua sura al-Asr. المسألة الأولى لابد أن نتعلم قبل أن نعمل. Asema jambo la kwanza lililokuwa muhimu ni kwamba lazima tupate kusoma kabla hatujatenda amali yoyote. Qabla an nad'u. Kabla hatujalingania watu. Labud awwalan min al-'ilm. Jambo la kwanza ni mtu kutafuta elimu. Turid tusalli fas-salah haram 'alayk hatta tata'allam kayfa salla an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Asema ikiwa utakuswali swala ni haramu kwako mpaka ujue namna alivyoswali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ta'allamna. Asema tumejua. Madha nasna? Baada kupata ilmu lazima an na'mal bihadha alladhi ta'allamna. Asema lazima tuyatekeleze yale ambayo tuliyosoma. Li'anna al-'ilm yunadi al-'amal. Kwa sababu ukisoma ilmu lazima ilmu itakusukuma upate kuingia. Fa idha ijtama'a al-'ilm ma'a al-'amal baqiya al-'ilm. Allahu akbar. Asema ilmu na amali kikusanyika pamoja basi ilmu itabakia. Ta'allamna wa 'amilna. Ikiwa tushasoma na tushatekeleza katika maisha yetu. Labud an nad'u ila hadha alladhi ta'allamna wa 'amilna bihi. Asema jambo la tatu ambalo liko muhimu lazima tulinganie ilmu tuliyosoma na amali tuliyofanya. Kaif nata'allam wa na'mal wa la nad'u. Asema itakuwaje mtu asome ilmu na awe ni mwenye kutekeleza katika maisha yake na wala halingani mtu yoyote. Fi at-tariq yujad hufra mathalan hufra kabira jiddan. Asema mfano wa njia barabara ilikuwa na shimo katikati. Wa yamshi rajul. Asema na mtu yupita. Wala yara hadhihi al-hufra. Na yule mtu haoni hilo shimo. Wa anta tara. Na wewe waona hiyo shimo. Tunabbihu au tatruku ya mtu. Je, utamtanabahisha na kumjulisha ama utamwacha inge ndani ya shimo? Labud min tanbihi. Asema lazima utamtanabahisha. Idha lam tunabbihu fa anta athim. Ikiwa hutamtanabahisha na umemwona akianguka ndani ya shimo basi utakuwa una dhambi. Sawa kana hadha ar-rajul musliman au kafir. Sawa yawe ni mslamu ama ni kafiri, ni mwanadamu huyu. Hadha fi hufra ad-dunya kayfa wa anta tara an-nas aw shakul wuqu' fi hufra an-niran. Ma tu'allimuhum ma tunabbihuhum. Asema hii ikiwa ni shimo ya dunia mtu kutumbukia huwa ni taabu na pata dhambi. Je, huoni kwamba inakuwa ni masuhulia kabiri wa mtu aelekea katika shimo ya moto wa jahannam na ukamwacha hivi hivi? ولابد ان نصبر. اسمع نقطه ان لازم توي نصبر نتجيبامبه نصفه واستحملي نصبر على ماذا؟ اسمع تستحملي نيني. اولا نصبر على طلب العلم. اسمع لازم ونطفت علم هو مستحملي في كتابه مشاعر كما صبر السلف الصالح على التعلم kama walivyojipamba sifa ya subra walivyojipamba na wema waliotangulia. Athani nasbir ala al-amal ala as-salah ala as-siyam ala az-zakah. Asema kadhalika lazima tujipambe na subra katika amali ya swala na zakah na amali tunazosifanya. Athalith labud min as-sabr ala ad-da'wa ila Allah. Lazima jambo la tatu tuwe na subra katika kulingania watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Idha sana'na hadha fi ad-dunya bi idhni Allah ajabna an as'ilat al-qabr. Asema tukiyatekeleza haya mambo manne biidhnillah Mwenyezi Mungu atatuwezesha kujibu maswali manne maswali ndani ya kaburi. Idhan hadhihi masail arba'a jumi'at fi surat al-Asr yakun biha jihad an-nafs wallahu a'lam. Asema haya mambo manne Mwenyezi Mungu ameyakusanya katika surat al-Asr na hii huwa jihadun nafs wallahu a'lam.